Bibi ujana wangu, bibi elimu yangu, bibi taifa langu. Sana, eti kisa rosto, nguo kambani hakuna, yatu mlangoni hakuna, sufuria inapotea jana, haya maisha gani, nguo kambani hakuna, yatu mlangoni hakuna, sufuria inapotea jana, haya maisha gani. Police boss like me na tupwa tu mara moja. When did you propose? Sijaona dalili zozote. Naomi, hizi favors zote ambazo nimefanya usioni Naomi. Or anaweza kuwa ni wewe the wanted Zaka. He is. Naomi, umeamua kuchagua mvunja sheria badala mlinda sheria. How can you choose fists over fists? Now you're crossing the line. Unless you change your statement, I will not sit here and listen to you call my future husband to be. Faces. Okay, okay, I'm sorry. I'm really sorry. Nimekuita hapa sababu ya jambo moja. Kuhusu Bruno. Yeah, kunaendelea nini? Ningependa kukushukuru na kukupongeza sababu ya kumkubali kwa rafiki yako. Na wajua askari kama wewe kumkubali yeye kwa rafiki inamsaidia yeye kubadilika. Kwa hivyo niambia bado hajabadilika kwa raia mwema. La, Bruno amebadilika. Lakini nategemea anaweza kubadilika alikuwa mwizi au jambazi sugu ama awe raia mwema. So I don't know which is which. Amebadilika kuwa mtu mwema. Angekuwa bado ni mhalifu, ningemshika mimi nimlete seli mwenyewe. So nilikwambia nataka kuonana naye. Umeshamwongelesha? Sema kweli bado tujapata muda pamoja. Lakini punde tutaonana nitamwambia kwamba unataka kumuona. Haya basi mwambie fanya haraka sana. Maana jua jambazi na askari kukutana. Aje kuwe na amani ama kuna vita kubwa sana. Sawa, asante. La, unless you have something else to tell me, nipo nakutia hilo tu. Na umwambie fanya haraka sana. Aniletee information na maniambie zile dawa za isiyo mzuri kama wapi. Maana bila hivyo hiyo issue italeta shida kubwa sana watu wakubwa sana katika serikali watakuwa. By the way, utachukua nini? Kinywaji chochote kile? No, thanks. I'm good. No, let me buy you something. I mean, soda, soft drinks, you know. Waiter? Waiter, please. Leta kinywaji moja hapa tafadhali. Naomi, I'm very sorry. Najua last time nilitoa statement zingine pazika kukasirisha. Wakati mwingine huwa tunatoka na stress nje za nyumba zetu mpaka tunaharibu mahusiano na wenzetu. Nilielewa boss. You know, I don't have any problem with whoever you're seeing or you want to get married to. Lakini lazima kazi ifanyike. Itakuwa ni makosa sana tunakupatia pesa za taxpayers na hakuna kitu cha maana ambacho tunafanya. Si ndio? And one more thing. Wajua you are the head of the intelligence. Na unazidi kuwa na mahusiano na Uzaka. Hakikisha kwamba hiyo ni siri, hakuna askari yoyote ambaye anajua. Because ikijulikana it can taint our image. Are you sure about what you're saying? Wajua mimi nikipenda mtu, huwa I lose and all the rules to favor her. Maana singependa kuona ukifanya kazi under any stress. Na ungejaribu kumwambia ujamaa aende akaishi bara. Wajua kionekana town na hawa complainants wakimwona wakipeleka ripoti. Tabii tufanya msako kwa mlango kwa mlango ama nyumba kwa nyumba. Yes, Naomi.
Can we meet for a cup of coffee? I don't think it's necessary to meet all the time. No, we should sit and talk as adults and forget about these halubaloo and fantasies that we have and concentrate on our noble duty. Kwani kuna ubaya watu wakikutana kunywa kahawa? Sikiza. Mimi ni yule yule Naomi ulimwona Kiganjo, sijabadilika kwa njia yote ile. No, it does not mean I have relationship issues that makes me automatically a woman to take out or a single lady. Na leo umekuwa mkali sana. Naona someone is going to take advantage of the other. Now we should avoid meeting unless we can't, and that means when we are on duty. Hello? Hello, Naomi?